Leo nimetoa zawadi ya mshindi wa dinner set aliyojishindia kwenye shindano la hili shindano linaloendelea sasa hivi la Global Publishers. Na watu wengi sana wanga nafikiria mashindano ya mashindano yanaendeshwa kwa watu wanaofahamiana. Lakini mimi nafurahi sana kwangu kwa sasa hivi mtu aliyoshinda ametokea Mbeya. Na mara nyingi anatokea Mbeya. Ila nina muda yani na kazi kubwa sana kuelimisha kuwa kila leo kuwa haya mashindano anapata zawadi mtu yoyote yule atakayeweza kupata bahati yake hiyo. Mwana sababu ni kama bahati nasibu. Leo hii ameshinda huyu mama na nimetoka kumkabidhi zawadi yake. Na nafikiri atajisikia vizuri sana na ataamini kuwa mashindano sio ya kupendelea. Maana hakuna mtu anayemfahamu hata mimi nilikuwa simjui. Tilia stories za Shigongo sana nazipenda sana. Kwa hiyo nilikuwa nimesoma muda mrefu sana. Baada kukuta kuna hii bahati nasibu nikaelekezwa jinsi ya kucheza, kuandika namba na kuzituma katika ile namba. Kweli mimi nikazituma tu kama kuzituma. Na nikajua kwamba labda mashindano haya ni ya mtu anayefahamika tu labda au anampa ambaye labda yuko kwenye kampuni hiyo. Lakini kumbe sivyo. Mimi niko Mbeya. Lakini nilipokuwa nimecheza bahati nzuri nikapigiwa simu kama nimeshinda, alafu sikutegemea, alafu sikuamini. Lakini kila baada ni wale wahusika wanawasiliana na mimi, wananipongeza na kuniambia nimeshinda dinner set. Na mpaka hivi leo nimefika na kabidhiwa zawadi yangu. Gazeti. Hata siku moja sijai kuiamini. Yaani mpaka namuona dadangu hapa ameshinda hii dinner set na shangaa. Yaani naona kama labda Lalika amemuita amempa. Hapana, kumbe ni mchezo. Na mimi nitajitahidi nisome magazeti na mimi nicheze, nipate zawadi kama hii. Nimefurahi sana kuona amepata dadangu dinner set. Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua, nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra, au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu tano zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma message kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma message moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.